Belenina, Nelea, Nina Zidi, Kutebea, Maobihu, Yasikie, Ebuanao, Nipa. Ipande mi, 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 ipande mi
wati ni nyauke. Wakati wa ukame, wati ni nyauke, ona kupenda, Bwana na kupenda, kupenda, Yesu na kupenda. Yes,
tako ni mwone Yesu nataka ni mwone Yesu nataka ni mwone onekana maishani mwetu Bwana onekana katika jamii zetu onekana katika maisha yetu Bwana Bwana watu wakiona kile tunafanya onekana Yele basika la balanda le basia Ni mwone Yesu Aya la basia Yele balanda Maisha ni mwangu Ni mwone Yesu Kwa huduma hii Ni mwone Yesu Nataka Ni mwone Yesu Ninataka ni muone Ninataka ni muone Yesu Nikiomba ni muone Yesu Nataka nijue nguvu zake Nataka ni muone Nataka ni mwone Yesu Nataka ni mwone Yesu Nataka ni mwone Yesu Nataka ni mwone Wakuabudiwa Wakuheshimiwa Ni wewe Mungu Wakupewa sifa Na utukufu Ni wewe Mungu Mungu mwenye nguvu We wastahili heshima So Hakuna mwingine wakulinganishwa na wewe Wakuabudiwa Wakuheshimiwa ni wewe Salabalanda Wakupewa sifa Wakupewa sifa Na utukufu Na utukufu Mungu mwenye nguvu Wastahili heshima Kalabazia hana Anani kama wewe Hakuna mwingine Wakulinganishwa na wewe Wakulinganishwa na wewe Tunasema wakuabudiwa Wakuabudiwa Wakuheshimiwa ni wewe Mungu Wakupewa sifa Wakupewa sifa Na utukufu Na utukufu ni wewe Mungu mwenye nguvu Wastahili heshima Heshima Zote Mungu mwenye nguvu Wastahili heshima Zote Wanadamu nani Wakusimama mbeleza Mungu kalabazia Hakuna mwingine Wakulinganishwa na wewe Mungu Wakuabudiwa Wakuheshimiwa ni wewe Mungu Na wakupewa sifa
na utukufu ni wewe. Masata la babo feria, hala mazika na manda. Nani kama wewe? Nani wakulinganishwa na wewe? Maseta la balanda la mazika. Yei, hakuna mwingine wakulinganishwa na wewe. We give you praise, Lord. We appreciate you, King of Kings. There is no other God like you. There can be no other besides you. You reign in power. Nabo seria la balanda la basia. Hata leo Bwana bado uko na haja na mtu. Hata leo Bwana bado uko na haja ya kunena nasi. Hata leo Bwana kuna sehemu tumehifadhi moyoni mwetu kwa ajili yako. Take our all, O God. Masare bareko na handa. Thank you, Lord. In Jesus' name. Amen, amen. Karibuni hewani, wale walio hewani siku ya leo. Ningependa kuwakaribisheni sana kwa ibada ya siku ya leo ya Jumatano. Tunaendelea kuzungumza kuhusu nguvu zilizofichwa katika maombi, the power hidden in prayer. Na tulikuwa tumezungumza kuhusu ndio mtu waingie katika depth za mambo ya Mungu, za kiroho na ulimwengu wa roho. Tulikuwa tumefikia point number 6 ya kwamba what determines how deep you go in God is your hunger. It's your hunger for God. Na nakumbuka tukisoma Matthew chapter number 5, verse number 6. Inasema, blessed are those that hunger and thirst for righteousness. Those that hunger and thirst for righteousness. Na tukasema ya kwamba, there is a hunger that pushes people to God. Na hii Bible ilisema hata kwa, is it Amos? Bible inasema ya kwamba, in the last days, kutakuwa na njaa. Na kiu. Na hii kiu haitakuwa ya chakula na vinywaji. Itakuwa ni ya neno la Mungu. And I am very, very sure ya kwamba nations are turning to God. I am very sure ya kwamba the times we live in, kile kinaweza kusimamisha watu, kusimamisha taifa, ni kile kilianza kusimamisha taifa, na ni neno la Mungu. Na kutakuwa na uhaba wa neno. That's why kama kuna wakati watu wanataka neno la kweli ni sasa. Na njaa ya Mungu ikianza kukwisha, ndio maana, ama njaa ya haki ya Mungu, ama njaa ya vitu vya Mungu. Na njaa ya vitu vya Mungu ni rahisi sana kuisha. Tunakumbuka wakati wa Danieli, wali introduce miungu na wakasema watu wasiabudu Mungu for only 1 month. Shetani akileta hiyo story, anajua ya kwamba 1 month is enough. 1 month is enough for hanga ya Wakristo, hanga ya watu wanapenda Mungu kuondoka. 1 week is enough kwa shetani kutoa njaa katika maisha ya mtu. That's why tunahakikishaga katikati ya wiki tuko na sehemu ingine kama hii ya kuhakikisha we make sure hamu yako na njaa yako ya Mungu inaendelea kupewa kitu cha appetizer cha kuikeep alive, so that you can hunger and thirst for more of God. Luke chapter 6 verse 26 tulisema, tulisoma last Sunday, ya kwamba, woe unto those that are full today, because they shall be hungry tomorrow. Wale ambao wameshiba sasa watakuwa na njaa. Na tukasema ya kwamba kama kuna kitu usikubali ishibishwe kwako, ni njaa ya Mungu. Ni njaa ya Mungu. You need to develop a hunger for God. Everywhere revival imetokea, imetokea because watu walikuwa na njaa ya kuona God in that area. Every ministry ambayo imekuwa outstanding ministry inakuaga hivyo kwa out of people that have a hunger to know more. Ukikuta muumini anafunga siku 30 ama anaingia kwa kanisa mapema ama anaingia kwa kanisa usiku kuomba, kile kinasukuma mtu kuomba usiku ni njaa. There is a hunger
ambaye chakula haiwezi kutibisha. Na nikakueleza kwamba ndani ya Mungu kile unajua kwa Mungu na kwa shetani huwezi enda. Hawezi enda, unaitwaga ndani. There is a calling. You are called in. That's why leo ukiambiwa nasikia watu wanaambia mtu wewe ni devil worshipper, wewe ni devil worshipper, wewe ni devil worshipper. Lakini ukiuliza mtu mlango ya devil worshipping iko wapi aswa? Kile kinasukuma watu kwa shetani mpaka wanamwabudu ni njaa ya kitu zaidi ya wanadamu. Kile kinasukuma mtu kwa Mungu ili aokoke, ili amwabudu Mungu wa kweli ni njaa. Na kitu kinafanya mtu mzima, unaona anaomba analia kwa maombi, hicho kitu hakinunuliwi supermarket. That thing is a hunger, is a desire, is a desire that cannot be quenched by food. Na that's why naomba leo katika jina la Yesu usikubali yako izimishwe katika jina la Yesu Kristo. Nasema moto wa madhabahu yako ya kiroho haitazimishwa katika jina la Yesu. Amen. Kwa dakika kidogo leo ningependa kuongea kuhusu the mystery of speaking in tongues. Speaking in tongues ni siri ya mbinguni na imefunuliwa kwa wachache. Na watu wengi wenye unaweza ku argue about speaking in tongues because haujajua maybe kuihusu. Lakini kwa dakika chache ningependa kuizungumzia. Maana you can pray with your spirit and you can pray with your understanding also. Watu wengi sana wanapenda prayer understanding. In verse kumoja Paul akikansel kanisa la wa Korinto, likuwa limeingia kwa ndimi mpaka wanasalimiana kwa ndimi. Unajua kanisa ilifika mahali mpaka wakutana kwa njia, unakuta watu wawili wanasalimiana, rabai andere kai na hai. Huyo anasema ribaria na hai na mai. Na kanisa likaingiwa na roho mpaka ikabidi watu waanze kuongea kwa lugha everywhere. So Paul akiwa analeta order kwa church because this was a gifted church. Akawaambia kwamba anaweza nena kwa lugha kushinda watu wote. I think verse 18 ndiye anasema hivyo. Anasema ndiye awalete kwa anasema I thank God. Chapter 14 verse 18 of 1 Corinthians. I thank God that I speak with tongues more than all ye, or more than ye all. Ninashukuru Mungu kwa sababu Paul alikuwa anaongea kwa lugha, anasema ninaongea kwa lugha kushinda nyinyi wote. So at least I can bring order kwa hii gift because in I also flow in the gift. So he was trying to bring order. He say akwani kwamba tanks zimeenda sana. Na wakati mwingi, wakati church mingi, Wakristo wengi wanataka kuleta order. Because a gift of tongues ikikuingia ama uwekwe roho wa Mungu uanze kuongea kwa ndimi, maombi huwa inainua kiwango kingine. Na unapata maombi yenyewe ni matamu na unataka kuzama na unataka kusahau mambo mengi, uingie tu pale. Unajua ukiingia kwa Mungu, one thing you realize that the presence of the Lord is so sweet. Now you can lose even your mind in the presence of the Lord. So Paul akaanza kuambia kanisa la wa Korinto, verse number 14, chapter 14, verse 14. For if I pray in a known tongue, this is a particular tongue, I'll be teaching about it. If I pray in a known tongue, my spirit prayeth, but my understanding is unfruitful. Kwa hivyo mtu mwenye anaongea kwa lugha, anaongea kwa lugha mpaka kwa maombi anaingia kwa kiwango ambaye akili yake haielewi. So that's very important. Kujua ya kwamba when you begin to pray in tongues, your spirit begins to pray what your mind does not understand. You begin to pray. So Paul akasema ya kwamba akwambia watu wacheni kuongea kwa lugha, maana mkiomba kwa lugha hata nyinyi wenyewe mjui mnasema nini. No, yeye anasema for if I pray in tongue, in a known tongue, my spirit prayeth, but my understanding is unfruitful. Verse 15 anasema nini? What is it then? I will pray with my spirit, and I will pray with my understanding also. I will sing. Kwa hivyo singing pia inaingia hapo. I will sing with my spirit, and I will sing
with my understanding also. That means ya kwamba, there are two dimensions here. There is a time you pray within your understanding. You will pray within knowledge that has been given to you. Unaomba kuhusu vitu unajua. For example, kwa leo umetukana Apostle John Jaya, inastahili uombe Bwana ninaomba unisamehe, maana nimetukana Apostle John Jaya. Maana hiyo kitu umefanya, unajua ni dhambi, unajua ulifanya, iko within ufahamu wako. Now, kuna vitu vya Mungu viko within ufahamu wako. Na kuna vitu vya Mungu vija ingia katika ufahamu wa wanadamu. Inasema things that no eye has seen, things that no ear has heard, things that have not entered the spirit of man, the hearts of man. That means God has set these things aside. Kwa hivyo Mungu ako na vitu ambavyo amekuambia na vitu ambavyo unajua na ako na vitu ambavyo haujui. Na nataka kuongea na watu ambaye kuna vita katika maisha yetu sasa. Tunapigana vita aina fulani ambaye hatuelewi hivyo vita vinatoka wapi na tunapigwa kwa nini. There comes a time that the mind of man becomes limited. One special doctor somewhere, surgeon in America, alikuwa na deal na critical cases, operations zile zimeshinda wanadamu. Then akiwa na deal na these operations ambazo zimeshinda madaktari waliosoma, anaweza kuamusha wagonjwa ambao daktari wengine wa kawaida wamesema tafadhali pelekeni huyu nyumbani na mwanze kujiandaa. Yeye alikuwa na deal na hizo cases. So one doctor asked him, akamuliza na tulienda na wewe shule moja, why is it that kuna vitu kwa udaktari ninasikia una hando ambaye tu kusoma. Akasema when I operate a human being, nimefungua mwili wake, sometimes huwa najikuta ni sijui nikate nini na sijui niwache nini, and then I babble in tongues, and when I begin to speak in tongues, the one that created a human being begins to open my mind to understand the parts of a human being that I don't understand apart from God revealing that part to me. So I want to tell you that kwa mwanadamu kuna vitu ambavyo mwanadamu anaelewa na kuna dimension ambayo mwanadamu haelewi. Oh God. Amen. So kwa nini naongea kuhusu kuongea kwa ndimi? Because kuna level ya maombi unastahili kuomba leo ambaye watu wa kizazi chenyu hawajawahi omba. Kuna shida inaweza kuwa kwa kizazi ambaye ukitembea kwa your grandmother doesn't know the source of the problem. Your great grandfather does not know the source of the problem. But as you korabondi arabazia, shanderi kazeli arabai, another dimension opens up. So Paul has said, I will pray with my understanding. And I will pray with my spirit. I will sing with my understanding. And I will sing with my spirit. Amen. There is a dimension in God that is far above your mind. There is a dimension in God that is beyond your theological training. There is a level in God. Do you know that deep calleth unto the deep? There is a place in God that depth, in that depth you can only travel by the leading of his spirit. And I pray beginning from today, you will begin to covet the Holy Ghost. Amen. Covet speaking in tongues. Amen. Bible nasema 1 Corinthians chapter 12 verse 1. Maana di, huwezi kunena kwa lugha kama hujatamani. Na siku tamani, inasema hivi desire with eagerness. Oh love azanda. Kwanza inaanza pursue love or follow after charity. And desire spiritual gifts. But rather that you may prophesy. Ya kwamba desire spiritual gifts. Desire. Can I have somebody that desires? Ya kwamba Lord, I desire to begin speaking in a language that I did not learn in the college.
that I did not learn in primary school. That is not my indigenous language. I did not learn from my nativity. There is another language that can be imparted on you by God. Amen. Oh, Rabbi. Na waje niwaambie hivi. Wale mnaongea Kibukusu, Kikuyu, Kiluya, Kikamba, ki whatever, kiichi za nje Kispanyol, kiwa Kifaransa. Itakaa turudie Biblia nyuma, tujue kwamba lugha zote zilitoka kwa Mungu. Na watu wali learn lugha na siku moja. The Genesis chapter 11 ina reveal ya kwamba wakati walikuwa wanajenga tower, walipokuwa wanajenga tower ku reach God, the one that initiated languages is God. God akasema wacha tuisome na wewe. Kwa hivyo kama unajiulizanga watu walianzaje kuongea Kiluya, leo nataka kukusaidia walianza namna gani. Wako wakaanza wase wabo ne, na waje waifundishwe na mtu. Wengine wakaanza nemuona. Wengine wakaanza iwinjo siku ya kwanza. Genesis chapter 11. Walipoanza kujenga, Biblia inasema hivi, and they said, let us build us a city and a tower whose top may reach unto the heavens, and let us make a name for ourselves. Let us be scattered abroad upon the face of the whole earth. Verse 5 and 7. And the Lord came down to see the city and the tower which the children of men were building. God came to see. It was the children of men that were building. And the Lord said, behold, this people is one, and they have one language. So originally, all of us had one language. All of us had one language. Bible says, and what did God say? And this they said they begin to do. And now nothing will be restrained for them, which they have imagined to do. Verse number 7. Let us go down and there confound their language, that they may not understand one another's speech. So leo ukikuta mjaluo akiongea vitu kwa kijaluo ndio afiche mkikuyu, na mkikuyu akiongea vitu kwa kijaluo ndio afiche mbukuzu. Hii lugha tulipewa wote siku moja. So huyo Mungu wa malugha alibakisha lugha yake. Huyo Mungu wa malugha alibakisha lugha ya binguni. Na Mungu anakuaga na lugha ya binguni. I wish you could say amen. Amen. God has got another language. That language is given by the Spirit. Now that's why Bible says for Acts chapter 2, they began to speak in tongues as the Spirit gave them utterance. They spoke in tongues as the Spirit gave them utterance. So the Spirit can give you utterance. I pray for those of us who cannot speak in tongues. Begin from today, may the Spirit give you utterance. Amen. In the name of Jesus. Amen. I told you, you can pray with your understanding of the word of God, and you can pray with your spirit. And I told you, sometimes your understanding is limited. That's why you need tongues. I did not preach I'm not preaching our church here. I am preaching kingdom language. The kingdom that we came from has a language. There is a way you talk to angels. There is a way you talk to God. There is a language you talk to God, and the devil is left there to wonder. And I pray for you today that that language will hit your prayer life. In the mighty name of Jesus. I'm talking to you, that language will hit your prayer life. In the name of Jesus. Speaking in tongues is one of the signs ya kujazwa roho wa Mungu. Amen. Na ukisoma Bible, ukisoma 1 Corinthians chapter 14 verse 22, ina reveal ya kwamba speaking in tongues is one of the found signs ya kukua filled with the Holy Ghost. Na anytime the holy church believers wangepata unaongea in tongues, they rejoice because you are one of them. Verse 22 na 17. Wherefore tongues are for a sign, not to them that believe,
but to them that believe not. But prophesying serves not for them that believe not, but for them which believe. So tongues is a sign. Now what sign? Ukisoma Acts chapter 10, Acts chapter 10, verse number, Acts chapter 10, verse number 46. My Bible says, Laba Shanda Rabai. Acts chapter 10. Sorry, I'm in Corinthians. Take me to another level of grace. Take me to another level of worship. To another level of praise. So I may see your face. Verse 46, Nasema. For they heard them. What are the summons? Verse number 45. And they of the circumcision, which are Jews, which believed, were astonished as they came with Peter, as many as came with Peter, because that on the Gentiles also was poured the gift of the Holy Ghost. Verse 46. For they heard them. How did they know there was poured the gift of the Holy Ghost? Because they heard them speak with tongues and magnify God. Then answered Peter. Now look at this. They heard them. They knew these guys are filled with the Holy Ghost because they heard them speak in a language of the Holy Ghost. Kwanziele, I declare over you, you shall begin to speak of it in a language that is not your indigenous language, that is not your native language, that is not the grammar you learned in school, that is not the Kiswahili you learned in school, that is not the French you learned in school. You will begin to speak in a language that will show people that the same spirit that was in Jesus is in you. Receive the anointing. They glorified God because they saw Gentiles speaking a language of the Holy Ghost, and they knew these ones are also empowered by the Holy Spirit. Amen. That's why in Kwambia, this is a spirit given to people by the Holy Ghost. Now, kuna types of tongues. Kwa nakachacha na kuonge kuhusu types of tongues. Ninaanza na one. There are like five. I will speak about five. But today I will speak maybe on one. And we'll begin to pray with you. That the level of prayer will shift. There is a first level. Acts chapter 2, verse number 1. Bible says, when the day of Pentecost was fully come, they were all with one accord in one place. And suddenly there came a sound from heaven as of a rushing mighty wind that filled the house they were, where they were sitting. And there appeared unto them cloven tongues like of as of fire, and sat upon each of them. And they were filled with the Holy Ghost, and began to speak with other tongues as the Spirit gave them utterance. Bible says that they began to speak with other tongues. Now, very important, if you are writing down, you write other tongues or another tongue. I can also call these tongues of men. They spoke in an existing tongue. Waliongea other tongue. Waliongea the tongue of men. They were speaking empowered by the Holy Spirit. But lugha waliyekuwa wanaongea, it was not just heavenly. It was tribes that were existing around. Kwa hivyo inawezekana. How do I know this? Because I had to endelea nawe pole pole. Verse number 7. Inasema, watu wa area walipokuja, watu walikuja, bali penye Pentecost, nini, Holy Ghost walifili watu, by the upper room. Inasema, when they came nearby, they were all amazed and marveled, verse 7, saying to one another, behold, are all these which speak Galileans?
Si hao wote wanaongea kwa ndimi ni wa Galilaya. These was a Galileans. Like today they can say, are all these people who are speaking not Luyas or Kikuyus or Kambas or Kalenjins? They say these ones. See, these ones, we know them. They are Galileans. Verse 8, nasema, how hear we every man in our own tongue wherewith we were born? Imekuaje leo tunasikia wanaongea lugha yetu ya mama. Being they are Galileans, how is it that they are speaking in our own mother tongue? Which mother tongue? They were speaking in Parthians. They were speaking in Medes. They were speaking, verse 9, nasema hivyo. They were speaking in Elamite. They were speaking, the dwellers in Mesopotamia. They were speaking in Judea. They were speaking in Cappadocia and in Pontus. The Bible says in Asia. They were speaking in Phrygia and Pamphylia in Egypt. Waliongea mpaka lugha ya Egypt. Wengine walikuwa wanaongea lugha ya Libya of about Cyrene. That others were strange. They were speaking in Rome. They were speaking in Jews. They were speaking in all these tribes. They were speaking in Crete and Arabia. Wengine walikuwa wanaongea Kiarabu. How did they get kuongea Kiarabu? Walipata uwezo wa kuongea Kiarabu because it was dropped on them by the Holy Ghost. So the Holy Ghost can make a Kikuyu speak Chinese. The Holy na wale nasema nini? Walipoona hivyo, they were all amazed, verse 12. They were all amazed and were in doubt, saying one to another, what meaneth this? Kwa hivyo God was bringing a sign on earth that I am God and I can do something here. Na wale nasema, others mocking them, they said, these men are full of wine. Hawa jamaa wamewasha. Hawa jamaa wako gauge. That's what they said. Kenya, unajua mwanadamu kitu haelewi, huwa anaipea jina. Na makosa yetu wengine jina tunapeanga kitu jina mbaya. Ili hata tutuwezi ipata. Leo nataka kukuambia hivi, usikubali kupea lugha ya binguni jina mbaya. Usikubali kupea ndimi lugha mbaya. Because jina mbaya, because if this thing is given by the Holy Ghost. Now the Holy Ghost is not happy when you begin mocking him. The Holy Ghost is not happy when you begin blaspheming him. Bible nasema waliwachiwa utterance. Utterance ni nini? Uwezo wa kusema kitu kwa enye ujawai sema before. Unajua bubu leo, ukiona bubu leo aking'ang'ana kuongea na asemi mambo, it is not given to him utterance. Akipewa hata reza anaanza kuongea. Na that's why miracles happen. Bubu anaweza ongea because the Holy Ghost can come dishing utterance. The Holy Ghost has power to make this one speak and this one not speak. Do you know that's what God told Moses? I am the God ambaye niliunda ulimi. I can make this one speak and this one not speak. Today I declare over you in the name of Jesus. Amen. You will begin to speak in a language that you are not born to speak. Acts chapter 13, verse number 1, nasema, if we speak, now there, not Acts, 1 Corinthians chapter 13, verse, it nasema, though I speak with the tongues of men, kwa hivyo kuna kitu inaitwa tongues of men, God can give you a tongue. Kuna mtu moja, alienda siku moja, mumama alienda Masai akafika Kisumu. So alipofika Kisumu akiwa kwa ibada, saa ingine wajua ukienda kwa area ambayo iko dominated with the tribe, for example ukienda central upate kanisa la Wakikuyu likiwa pale, automatically inafikaa bahali wanaingisha wimbo ya Kikuyu, wanaongea lugha ya Kikuyu. That's automatic. Au kikuwa area ambayo one tribe dominates, sometimes unasikia lugha kaibada kame swing kwa kabila. So this woman, a Maasai lady, entered Kisumu and automatically the church became Luo-lized all of a sudden. And as they began to speak in Luo and praying in Luo, one woman who was a Luo bursted into tongues and began to speak in tongues. In her mind she was speaking to God, but on the other side alikuwa anaongea pure Kimasai.
And that pure Kimasai, alikuwa na encourage this woman that even if you are not hearing what they are saying, you are not out of place. Amen. The same God is in the house. Amen. You can connect to the... Oh, am I talking to you? Yeah. So God, for special reasons, sometimes he gives you the tongues of men, the language, the utterance of the men, just to amaze them. How a Luo can speak Kikuyu. How a Kamba can speak Kimasai. That's what God can do. Now sometimes God allows this to happen. You can speak in another tongue just to show the wonders of God. The wonders of God. And I'm seeing God giving you utterance tonight. Utterance that the devil will not know. You will begin to call on heaven. And as you call on heaven, vile Yesu alisema Eloi, Eloi, lama sabakthan. Everybody said, anaita Elia, anaita Elia. Lakini Bible nasema, when he was saying that, he was saying, my father, why have you forsaken me? Tangu ni njia ya kuingia kwa private line ya binguni. Siku ya leo nasema hivi, ukiongea kibukusu, si mapepo wanajua kibukusu. Ama unajua pepo wako, pepo ziko international. Na ziko interregional. Hasa ukiongea kihindi, siku maanisha pepo haijui kihindi. Ukiongea kizungu si hatu umeficha shetani. But ukiingia rabola, kazeri ya rabai. Nema sarota ribalande. Rekia labazanda labazai. Unasikia mapepo zinasema, haia. Ameenda kwa ile lugha yao yenye hatushikagi. Kwanzia leo nataka kukuambia hivi. Kuna watu mtaingia kwa your prayer closet. As you close yourself in the house. Utaanza kuitisha Mungu ploti kwa lugha ya binguni na mae kazeria riparado rekadia. Mapepo inasema anaitisha prado. Kumbe unaitisha shamba ramae kadia. Lete ribazika torea. Mapepo inasema hapana, tunafikiria anaomba Mungu amupatie amwekee stima. Kumbe unasema Bwana insanderia kadai. Ninafungua maisha ya watoto wangu. Waanze kuenda kimataifa. Siku ya leo natangaza katika ulimwengu wa roho. May you enter into a new phenomenon. A new language as a spirit gives you utterance in the name of Jesus. May God allow you to amaze even the enemies around you by giving you a language that the enemies cannot understand. I say the enemies cannot understand. I say the enemies cannot understand. Nataka kuongea kuhusu hii ya pili. Inasema, if I speak, unaandika chini, tongue number two. Tongue number two inaitwa tongues of angels. Hey, tongues of angels. Tongues of angels. Acts chapter 3 verse number, 13 verse number 1. Inasema, though I speak with the tongues of men and the tongues of angels. Kwa hivyo, angels have their tribe. Angels have, hata Yesu alikuja kwa na tribe. Angels have their language. It is good to know that there is a time we speak to in church and we are speaking in tongues thinking we are talking to God, but we are summoning angels. I'm telling you, you can summon angels. Now, watu wengi sana, they don't know hii, but let me bring it to your knowledge now. Ya kwamba, wakati mwingi when we are praying in church, who takes the prayer to God? So that tuwache ati kushau tukisema Bwana asikie. Wajua kuna watu wanasikia kuambia Mungu, wewe Mungu wewe. Wewe Mungu unajikaisha huko juu. No, I'm trying to say, when we are praying, who takes prayers from the earth to God? Revelation chapter 5 verse 8. These are angels take prayers. Angels ndio wanachukua maombi kutoka duniani na wakamfikishia Mungu. Angels. Revelation chapter 5. You are there? Verse number 8. Inasema, when he had taken the book, the four beasts and the four and the 20 elders fell before the Lamb, having everyone a harp and a golden veil full of odor, which are the
prayers of the saints. So angels walitokea wamebeba vibakuli vilivyojaa maombi na sadaka za wenye haki. So in short, when we pray, angels carry prayer. Wakati natoa machozi, because machozi huwa inapimwa binguni. When we cry to our God, angels wanapima liters za maombi. Wanasema leo amelia 2 ml. They carry it to God. Wakati wale wazee wa 24 wanaabudu wakiambia Mungu wastahili, angels on the other side with the veils, with the ball, golden balls, they bring to God the prayers of the righteous. I think I'm talking to you here. That's why sometimes angels, wakati wanaingia kwa ibada as we pray, like right now they are filled this office. Amen. As we pray, angels come there. Now what do angels do? Acts chapter number, Psalms chapter 103. Psalms. Because I'm not to ingia kwa maombi da kamoja. Psalms 103. Verse number 20. Inasema, bless the Lord, ye his angels, that excel in strength. Angels are very strong. Ndio maana angels wanatumika sana, hata siku za rapture. Kufumba na kufumbua, jicho. Wachana vile unasema, tutaona watu wakienda. Utafunga jicho kufungua, hakuna watu. Angels have dynamic speed. I've got a speed like lightning speed. They can move faster than an eye can record. That's why human beings don't see angels. Because angels huwa wanapita mbele za mwanadamu kwa speed kali ambaye macho ya kamera ama ya mwanadamu wa kawaida iwezi record. Ukisikia mtu anasema ameona malaika, kama mimi nimeona malaika severally. Ukisikia mtu anasema ameona malaika, then some things must have been done. Number one, either you were in the spirit. That's why Paul anasema nani? John anasema, John the Revelator, I was in the spirit in the Lord's day. Then I heard. You can hear in the spirit. You can see in the spirit. You can be in the spirit and see angels. Or, because kuna mtu kama Balaam, hakukuwa in the spirit. Angel alitokea punda akaona angel. Lakini Balaam hawezi ona angel. So, kumaanisha hivi ya kwamba, angels wanaweza kumaterialize in the natural. Because sahi tunaweza toka kwa hiyo ofisi, ukitoka na upite katikati ya angel. Because wako kwa their spirit form. Lakini wanaweza kumaterialize mpaka wakue tangible, mpaka umusalimie. Angel anaweza tokea kwa street, atokee ukipita kwa town, akusindikishe mahali pa hatari upite, ukipita apotee. Angels wanaweza kukusaidia kutafuta kifungu yako kwa nyumba imepotea. Wailete mpaka mahali unaweza ipata. Angels can do these funny things. Na ndio watu wa majini, wale watumia pepa za majini, huwa pia wana summon demonic angels. Demonic angel inashika customer kwa barabara, inamrukisha duka 51, na anakuja kwa duka ya mtu fulani. So we can also summon angels and cause angels to give you impact in your place of work. And that's what I came to declare. Amen. That we are going to speak in a tongue now. Amen. You will see angels. What do angels do? Being excelling in strength. And I say that do his commandments, hearkening unto the voice of his word. So angels who are skizzing stories, angels who are skizzing duru, angels who are only machozi, angels who are skiza sauti ya neno la Mungu. When you say, I shall not die, angels have an art ya kusikia the word of God. Haven't you read it in scripture? The Bible says the word of God does not come and pass by void. It must accomplish that which it was sent to do. Angels implement the word of God. Every time you say, I shall not die, angels rescue you from danger. Amen. And I'm seeing it happening in the name of Jesus. Now, what is the work of angels? Hebrews chapter 1 verse 14. Inasema, don't you know that they are ministering spirit? Angels, to which of the angels, verse 13,
To which of the angels did he say, speak, sit at my right hand until I make your enemies your footstool? And some angels are ministering spirits sent to serve heirs of salvation. I wish Nikon are heirs of salvation. Angels are sent by God to serve you, and they shall serve you. What do angels do when you are in danger? Psalms 91 verse 11. In a same way with their hands they will carry you up, so that you do not dash your feet upon the rock. So angels can see you going towards an accident, and angels can carry you up, so that you will not. Am I talking to you? Amen. Angels can help your child. Mwenye alikuwa amezungukwa na nyoka, ukute joka mkubwa amezunguka mtoto na hamli. Maana angels wamekuwa hapo, wanaitwa guardian angels. Mumwai kutana watoto wakicheza na vitu vya hatari, lakini haviwezi wadhuru, maana guardian angels can watch over a kid. I came to tell you, you are not dying this year. Amen. I say you are not dying this year. Amen. Exodus 23 verse number, because they had to command angels. Exodus Ulabazanda. Exodus chapter 23 verse 20. In as well, behold, I send an angel before thee. I wish you could say my amen. Amen. The Lord says, I will send an angel before thee. Amen. Number one, to keep thee in the way. Amen. The angels of God released are released to keep you alive. Amen. To keep you in the way. Amen. And to bring thee into the place which I have prepared. So the Lord says, Yakwamba, the angels will keep thee. Kwa barabara. In thy way. Number two, the work of the angel is to bring you to a prepared place. Amen. How many of you know there is a way that the Lord has prepared? Kuna place Mungu ameandaa. I'm saying kuna place Mungu ameandaa. Na wacha ni kuonyesha watu kwa kanisa la kwanza, waliye commission an angel, they never knew they have commissioned an angel. They were praying, ceaseless prayer. Acts chapter number 12. Acts. Sorry, huku tunasomaga neno mingi sana. So, utaandika tu chini. Acts chapter number 12. Peter aliposhikwa, akatupwa prison verse 5. Verse 4, inasema, and when they had apprehended him and put him in prison and delivered him for four quadrillion of soldiers to keep him, intending after Easter to bring him forth to the people. The Bible says, Peter, therefore, was kept in prison. Peter was in prison. But what happened? But prayers was made without ceasing of the church unto God for him. The church began to pray. The church was praying. Now let me tell you, the victory that came upon Peter did not come upon Peter because Peter was a man of God. Came upon Peter because he was a man of God. And at the time of his great temptation, the church was praying. I want to tell you which kind of prayer they were praying. Bible says, and the angel said unto him, they were praying. And as synonymously, as they were praying, in the prison, the angel said unto him, gird yourself, bind on thy sandal, funga viatu. So he did. And he said unto him, cast thy garment upon thee and follow me. Angels walitokea kwa prison, wakaambia vaa viatu, funga kamba, vaa koti. Kumbuka mtu alikuwa amezungukwa na askari wanne. But angels manifested. Walipovaja hivyo anasema ya kwamba, and he went out and followed him, and wist not that that it was true. Ye mwenyewe never believed that this I'm seeing is true. Kumaanisha Peter alikuwa delivered without his own engagement. It was not his prayer. In fact, it was happening like a dream to him. Amen. Hallelujah. Amen. So who was the one provoking the deliverance? It's the church. They prayed. Peter thought he was in a vision. Bible says, verse number 11, and when Peter came to himself,
So he was not himself. Verse 11. He said, now I know of surety that the Lord has sent his angels. So they were praying. While people prayed, they touched a button. And they summoned an angel. And as they summoned an angel, the angel went out to the prison, delivered Peter. I'm seeing you summoning an angel. And the angel will go to your drinking son. Amen. Will go to your drinking daughter. Amen. Will go to your wasted child. Amen. And the angel of the Lord will begin to change your daughter without you thinking that it is your prayer. Amen. Sometimes you enter into prayer and you see results that you never prayed for. It is not that you never prayed for. It may be uliomba kwa lugha yenye ukujua uliomba nini. Oh God. So Bible inasema nini? Ya kwamba when he came out unto himself, he said, now I know for surely that the Lord has sent his angel and has delivered me out of the hand of Herod and from all the expectation of the people that of the Jew. Verse number 13, I like it. And as Peter knocked the door of the gate, a damsel came, her hearken, named Rhoda. And when she knew that Peter's voice, she opened not the gate for gladness, but ran and told how Peter stood before the gate. Alienda akuta bado watu wako rabaria, senteri bakosia. Kumbe unaweza omba, na bado uko kwa maombi na results ya maombi imekuja. Sijui kama tunashikana hapa. You are still praying, and the result of your prayer is at the gate. They were still in prayer, and the result, maombi, majibu ya maombi ilikuwa kwa gate. So look at the way the church assumed. And they said unto her, thou art mad. And I know you aliomba wakwa na imani. Ishida tunu waliguza sauti ya neno, ikaguza masikio ya malaika. Na malaika, because kazi yake ni kufuata neno, akusikiza kama wako na imani ama hapana. Aliene, because how do you pray? Wanakuambia jibu ya maombi kwa kwa gate, and unaambia mtoto you are mad. Kumaanisha you did not expect this kind of an answer. But nasema, but she constantly affirmed that it was so. And they said, it is his angel. So this church knew that Peter had angels. Amen. Oh. Of which can is a mega ijawaijua. Ya kwamba every church has an angel. Amen. Every man of God has an angel. Watu wengi sana mechikuta kwa situation kama hii. Ya kwamba umelala usiku. And then your pastor appears in your dream. I want to assure you it was not your pastor. Na sana sana wako umeota mbaya. Umeota mtu ataka kukudunga kisu wa pastor akatokea. Uyo siyo pastor. Nataka kukuambia hivyo because sisi huwa tunalala. Nikiwa mmoja yao. Nasikia washiriko ananiambia ulinitokea jana usiku. Na mimi mwenyewe nilikuwa nimelala. Sasa ni vile sasa tuwezi kukuambia nilikuwa tumelala. Lakini siwaacha nikuambie tulikuwa tumelala. And then nikuambie nani alikuwa kazi. Because ule halali ni Mungu tu. Unaona aje? Bible inasema hii that neither slumber nor sleep. Ni God ndiye huwa halali. Na vile nilijua God huwa halali, sasa hakuna haja watu wawili wabaki awake. Nikaamua hata mimi ikifika saa ya kulala. Nalala juu, sisi tunalala yeye ndiye huwa halali. Na kama yeye halali kwa sababu yetu, kwa nini tusilale? So ukiona angel ametokea usiku na sura ya pastor, hawa watu walijua ya kwamba huyu ni angel wa Peter. Walisema maybe it is his angel. Hawakusema maybe it is the angel of the Lord. They said it is Peter's angel. Kumaanisha we have angels. Amen. Now ubaya tabaut, unaona angel ya mtu huwa wanamfanana sana. Baka kama mimi vile ni mnono. Angels wangu wajakonda wamenona tu kama pastor mwenyewe. Wakitokea watu unaona kabisa ni Apostle John J. Na kufuza hii maneno ndio usiulize maswali. They said it is his angel. But Peter continued knocking. And when they had opened the door and saw him, they were astonished. Yani angels waleza kukupatia jibu yenye maombi yenye umejibu
Maombi yenye imejibiwa, ikishajibiwa wewe unashangaa. Unakuwa na dream like victory. They commissioned an angel without knowing. They did it without knowledge. That's why Genesis chapter 24 verse 12 kwa ukisoma waliomba wafanyikazi wa Abraham ya kwamba wapewe good speed. Mungu awape speed ya kupata bibi. Tukienda huko tusiende tumeomba tumtafuta tafuta bibi. Hapana. Tutakaa kwa kisima. Na bibi itabidi atukute hapo. Na because waliongelesha malaika walipokaa kwa kisima kwa kina bibi kukatokea hitaji ya maji. Na bibi huyu tu Rebecca ndiye alitumwa. Angel wakasema hapana, tuma Rebecca. Na Rebecca kaamua kuja kuchota maji. Na wakiwa pale wakapeana mtihani wakasema nini? Yule atakuwa bibi wa Isaka. Malaika faja tabia aina hii. Kitu ya kwanza akubali kutuchotea maji. Kitu ya pili achotee ngamia zetu maji. Then by this we shall know this is the one you have chosen for Isaac. And mtihani ikakuwa imesetiwa na mambo imeisha. Wakakaa kando ya maji. Dada Elizabeth akakuja. Saidia maji. Elizabeth akasema mind your peace and cues. Sister Frida akatokea. Frida tuchote maji. Saidia maji ya kunywa. Mimi najua tabia zenyu wanaume wa kutoka upande fulani. Kazi yenu ni kukaa hapa kufanya kutune wasichana ya watu. Akaenda. Mwingine alikuja, Sister Gertruda, Gertruda kutokea kana. Saidia maji. Akanyamaza, akachota maji, akaenda zake. Wakati Rebecca alitokea, angels wakaambia Rebecca, take it easy. Today is your big day. Because there was an invocation of angels. Angels manipulated the whole system until Isaac found a wife from his own people. I want to tell to those that have delayed in marriage, that you can speak a language. Mse wako atolewe Korea, apigwe transfer aletwe hapa Kitale. Mse wako atolewe Japan. Nasema mse atolewe Bali. Najua kuna wengine wameishi mpaka huko mashambani ndani. Wewe unaombea town baba onekana Jehovah kumbe mse wako Simatwet. Ataishi Simatwet mpaka lini? Inabidi Bwana alete soko ya kuku huku. Wiki moja mkutane na wewe na uende kukia wageni. Something has to happen. There has to be an arrangement by angels. Now do you know that every one of us, every lady has a mate. Bible inasema none shall lack a mate. Hakuna mtu hata mmoja kama panya wanaoana, wanadamu wataoana. Na mimi naomba katika jina la Yesu kuanzia leo ya kwamba we engage the force of prayer. I believe ya kwamba Elisha alikuwa anaomba kwa mlima kwa 2 Kings chapter 6 verse 15 to 19. 2 Kings 6 to 15 to 19. Wakati alikuwa ana pray on the mountain, Gehazi came akitetemeka, akamwambia tumezungukwa, maadui wamefika. Elisha, sijui tutafanya nini. Elisha akiwa kwa hiyo anointing, akawekelea mkono, chapter 7 verse 17, akawekelea Gehazi mkono. Akasema baba fungua macho ya Gehazi. Ajue ya kwamba as we pray invoking angels, angels are all over here. Na baba anasema wakati macho ya Gehazi ilifunguka, he saw angels everywhere on the mountains. I came to declare over you, there is a tongue you begin to speak and angels surround your house. Are you ready to make prayers? Boro sotia dakai. Eta libakanto ribazia. Shanderi kazera na handa. Lift up your voices to heaven. Iso rabarea. Usa lebakate ria daba. Shandeba kosa da handa. Isa labalando ribarai. Utashanga ukinunua nyumba na ujai omea kununua nyumba. Because a roteri alahai. As you commission angels, they will begin to bring a victory of owning a house. Isarera kulababa sotoria kesa talabalanda sarepa rikazoda maseria labalanda ibazaderia shata labazikala usaderia lakai
Usijaribu kuelewa. Just go ahead and pray. As the Spirit gives you utterance. As the Spirit gives you utterance. As the Spirit gives you utterance. Ruso toto. Usiogope wenye dhambi. Wakikejeli ndimi. Wameishi wakikejeli. Vitu vyote vya kiroho. Inua sauti yako. Ii. Kaloro. Useriela. Zarebaria. Parekadia. Tarosorora. Ere baranda. Let us change this environment. Angelic assistance. Angelic assistance. Angelic deliverance. Angelic restoration. Angelic manifestation. Usadere. Pateri kazida. Bolaria rabazia. Sanderi bakandoria. Paria rabaza. Shata rabaranda raba. Isa rabalando rosia. Wakati kama huu. Uire kazida raba. Let there be a deliverance over Kenya. We declare the gates of Kenya that the angels will stand. Shada la mazia. Hear me and hear me well. Wakati corona issue ilianza, I told people in our church in Nairobi, ya kwamba, I saw an angel standing at the big gate. And as I was praying, I asked God, with a sword, what is this angel doing? He said, this is an angel that is stopping corona from killing people in Africa. And I want to tell you something. This thing will not kill us. Because angels are all over. Watching over Kenya. Kenya is a nation of God. I declare over Kenya. The Rosote Bakase Teria. Tabora Kaderia La Balanda. Isa Tere Balanda La Mazia. Ushande Barika Sera. Palira na bazira waanda. Ninajua hata watu wa mataifa wanashangaa bona wa Kenya wakufi. It is because our God sent an angel. Do you remember the story of Daniel? Alipotupwa kwa tundu la simba. Simba walikuwa wamekula watu before. But an angel. Daniel alisema, oh, live forever, oh king. Because at night, the Lord send his angel. Amen. I declare that has killed others will not kill you. Amen. That has killed others will not kill you. Amen. That has brought others down will not bring you down. Mama reo sotoria. Kesa talabaranzo. Masateri alabalanda. Azeri kanderi alabasa. Ninaona tana rao. Ninaona tana rao. Eseteli alahanda. Mazera bahandorosia. We declare to our businesses, come alive. Amen. In the name of Jesus. Amen. We declare to our churches, come alive. Amen. In the name of Jesus. Tunaongea serikali ya nchi ya kwamba Bwana amechunga Kenya. There is a protection over Kenya. Nakosotoria la balanda. Maseri balanda la bazia. Shala balanda. Na mnajua wakati wowote mmetetewa wa Kenya kwa sababu mmetetewa na Mungu kwa sababu ya ishi ya corona. Imeze shetani ameleta ingine ya maji. Watu wanatakana kuuawa na maji. Lakini tunakataza maji. Hautaua wa Kenya katika jina la Yesu. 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 Kuna wakati niona ardhi kifunguka. A very great mtaro ukapasuka ukazama kutoka Kenya hadi Ethiopia. But God is saying, no, I say never under. We cancel every demonic strategy. Yeah. Every demonic strategy. Yeah. Every satanic earthquake. Yeah. We cancel you. Yeah. In the name of Jesus. Yeah. Kenya is safe. Yeah. We declare to Kenya, yeah, safety in the name of Jesus. Masateri kadoza. Tabarakante ribalanda. Paresete ribalanda. Mighty warrior. Great in battle, Jehovah, raise your name. Mighty warrior, mighty warrior, great. Warrior, great in battle,
churches come back to church activities. In the name of Jesus. Tunatangaza katika jina la Yesu. Mambo ya tulie. Every storm. Amen. Calm now. In the name of Jesus. Amen. Thank you, sweet Jesus. Tunaombea wale wako nyumbani walikuwa na give up. May the Lord encourage you. Kuna dimension ya maombi unapoingia katika lugha. Naomba uingizwe leo hiyo dimension. Katika jina la Yesu. We are going to have another service on Friday, same time. Saa kumi mpaka saa kumi na moja. We shall have our service again on Friday. I want to invite you. And we also urge you to send your offerings and your tithes through that number. Because the work of God will continue. And the principles of God are supposed to be applied all season. So as you give your offerings, may the God we serve bless you. As you give your Wednesday offering, may the good God bless you. May the one that has lifted this ministry lift you. May the one that has changed our story change us. In the name of Jesus. May the Lord bless you, those of Ark of Worship. Ark of Worship will bless you wherever you are. We still love you and we still care for you. You are still in our hearts. Right from the headquarters, we pray for you in the name of Jesus. And we declare, may the grace of God keep you. In Jesus' name. Amen. You are blessed.